wenzangu kupitia lugha ya ishara nimeresha Owiti. Chuo kikuu cha Kenyatta kinaomboleza vifo vya wanafunzi wake 11 wa mwaka wa 3 kupitia ajali mbaya iliyotokea katika sehemu ya Maungu mjini Voi, kaunti ya Taita Taveta, wakiwa katika safari ya kuelekea ziara ya masomo jijini Mombasa. Wanafunzi 40 kati ya walionusurika walipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Moi iliyoko Voi pale kwa matibabu, huku miili ya waliofariki pia ikihifadhiwa katika hifadhi ya Voi. Gavana wa kaunti ya Taita Taveta Andrew Mwadime amefutilia mbali deni la matibabu la wanafunzi hao. Hezron Kimari anaarifu zaidi kutoka eneo la Voi, kaunti ya Taita Taveta. Haya ndiyo mabaki ya basi la chuo kikuu cha Kenyatta na lori lililohusika katika ajali mbaya Jumatatu, ambapo wanafunzi 11 walifariki. Naibu chancellor wa chuo hicho Profesa Paul Wainaina akionekana mwenye huzuni alipotembelea waathiriwa katika hospitali ya rufaa ya Moi, huku wanafunzi wakisimulia kuhusu ajali hiyo. The moment I woke up next, nilijikuta kuna wase hawako kwa gari, kuna wase wameumia, kuna wase wana bleed. Shortly after kupita Voi, area ya Maungu, tukapatikana na accident. Penye ilifanyika, driver wetu, juu alikuwa naenda kwa mbio, aliovertake gari. Na juu ya mvua, na low visibility, hakuona tanka, trailer, yenye ilikuwa inakuja mbele. So, kwa harakati ya kuhepa hiyo trailer, ndo trailer ikagonga back left ya gari. Jizi bili karibu kila mtu, 3/4 wameumia. Watu wajiumia ni mwana watu wanne. Hawa ngini wameumia. Ngini shingo, huku pelvic kwanza wasichana wengi, wengine walidedi jiligonga vibaya sana. Baadhi ya wazazi wameeleza masikitiko yao kuhusu kuongezeka kwa ajali za barabarani, zikihusisha wanafunzi wakitaka vitengo husika kuingilia kati. Kutoka hapa Mtito wa Dei mpaka Mombasa, ningependekeza ya kwamba hii barabara iweze kupanuliwa, kwa sababu ni barabara ambayo iko na uchukuzi ambao ni wa masaa yote. Na unapata kuona ya kwamba ni kwa sababu ya poti yetu ya Mombasa. Mimi ile ningetaka kupendekeza ni ya kwamba mandeleva wakiwa barabarani wakuwe waangarifu, ni kwa sababu hizi ajali za watoto wa shule zimekuwa nyingi. Kama ishara ya kuomboleza pamoja na familia za wanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta, gavana wa Taita Taveta Andrew Mwadime amefutilia mbali deni la matibabu la wanafunzi hao. Mimi ningependa sana sana kuuliza serikali ya kitaifa itusaidie ili tuweze kuweka ile tunaita trauma center hapa Moi County Referral Hospital. Maana mmeona hiki chumba chetu cha emergency ni kidogo. Tungekuwa na proper trauma center, ingeshughulikia hawa wanafunzi vizuri zaidi. Kwa haya matibabu tutawapatia waiver. Naam, kwa sasa kama unavyoona ni kwamba hizo ni juhudi za madaktari wa AMREF wakiwa wanaendeleza hivi sasa kuona jinsi ambavyo wataendelea kuokoa maisha ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta ambao waliweza kuhusika katika ajali mbaya hapo jana katika eneo la Voi. Naam, nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari. Tukibado kwenye